kama tutachukua hatua hata ya kuwaua watu ufisadi, kama Mwaura ni corrupt, ni mfisadi, asiwawe Kenya isonge mbele. Kwani kuna shida gani? Kwani akifa ni wangapi wamekufa tu na hata tujajua alikufa namna gani? Ni mbunge maalum Isaac Mwaura akitoa pendekezo la adhabu wanaostahili kupewa watu wanaopatikana na hatia ya kushiriki ufisadi. Ufisadi umekithiri hata katika bunge. Hilo ni jambo la kweli. Hata majaji wanauzwa kwamba wao wenyewe hawawezi kufanya maamuzi pasipo kuwa na hela. Na huko siku ya kupambana na ufisadi barani Afrika ikiadhimishwa, afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC Twalib Mbarak anaelezea ni kwa nini mataifa ya Afrika yaliafikia uamuzi wa kuadhimisha siku hii. Wajua ufisadi katika Afrika ni shida kubwa sana na ni janga kubwa. Maanake benki ya ulimwengu, mashirika ya maendeleo na mashirika ambayo si ya kiserikali yanakubali kuwa katika nchi nyingi za Kiafrika ufisadi umerudisha nyuma sana maendeleo na ile mwinuko wa wananchi kimaisha na katika hali ya umaskini. Inaaminika kuwa, maanake kuna msemo wa kizungu wanakwambia, Africa is the richest continent in the world but is the most poorly managed. Na ukiangalia mambo ya hiyo kuwa mambo ya uongozo sana ni mambo ya ufisadi. Kwa hivyo ile umoja wa nchi za huru za Kiafrika walikuwa na mkutano wao ambao katika mwaka wa 2003 Julai tarehe 11 waliamua kuwa hiyo itakuwa ni siku ya kuadhimisha siku ya kupambana na ufisadi katika bara hili lote. Tume hiyo inasema inajivunia kuwashtaki kwa ufisadi viongozi wenye hadhi ya juu, wakiwemo mawaziri, wabunge na magavana wengine, wao wakipigwa faini za juu na kuagizwa kurejesha pesa walizoiba. Tumefunga watu, tumeshinda kesi kadhaa, na sisi ni moja kitengo cha serikali ambao inapambana na ufisadi, ambao tuko na record ile kuwa tumeshinda cases, tumeshika mali, tumerudisha viwanja vya serikali ambao vilikuwa vimeibiwa, vimerudi kwa vitengo vile vya serikali vya zamani. Kwa hivyo tume inafanya bidii, lakini pia tunataka usaidizi kwa mwananchi. Mwananchi usaidizi wake nini? Ana report mambo ya ufisadi. Mwananchi anaangalia kiongozi gani anachagua ikifika wakati wa kura. Kwa sababu mkichagulia viongozi ambao ni wazuri sana, sisi pia jukumu letu litapungua. Katika ripoti ya mwaka jana kuhusu namna mataifa ya Afrika yamefanya katika vita dhidi ya ufisadi, shirika la Transparency International lasema taifa la Kenya linaendelea kufanya vibaya katika vita dhidi ya ufisadi, huku likiorodheshwa katika nafasi ya 137 kati ya mataifa 180 duniani. Sheila Masinde ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Transparency International tawi la Kenya. Kwetu tunaona ya kwamba haswa, ingawa tumeona kumekuwa na shughuli nyingi ya kukamata na watu washukiwa, haswa watu ambao wana wasifu mkubwa hapa nchini, ambao wameshukiwa kuhusika na vitendo vya ufisadi, ingawa watu hawa wameshikwa wakapelekwa kotini na mashtaka yanaendelezwa dhidi yao, bado hatujaona matokeo ya juhudi hizi zote. Katika mashtaka haya na katika uchunguzi ambazo zinazoendelea, tuweze kupata hukumu ya watu ambao wamepatwa kuhusika na matendo ya kifisadi, na pia mali ambayo imeibiwa ama imepotea katika vitendo vya ufisadi, ni lazima ya kwamba mali hii irudishwe nchini Kenya. Tukipata haya mawili, basi tutaweza kusema ya kwamba tunaona mafanikio katika vita dhidi ya ufisadi, na pia wananchi na pia washikadau wataweza kupata imani ya juu zaidi ya kwamba shughuli za kupambana na ufisadi zinaendelea vyema. Kuafikia hatua hizi, Twalib Mbarak anasema umefika wakati ambapo Wakenya wanapaswa kuchukua nafasi ya kuwachagua viongozi wema wanaowajibika, na wana sio watu wanaotumia mamlaka yao kupora mali ya umma. Kwa hivyo lazima tuangalie shida ya kupambana na ufisadi, ile kwa kizungu wanasema ina holistic approach, kwa mwelekeo wa upana zaidi. Uangalie jukumu la mwananchi kupambana na ufisadi ni jukumu gani. Leo mwananchi anapiga kelele kuwa kuna ufisadi, na wengine wanalio wanasema tume ya kupambana na ufisadi haifanyi kazi yake muhimu. Lakini mwananchi yule yule ndiye amechagua yule governor ambaye ni mwizi, mwananchi yule yule ndiye amechagua MC ambaye ni mwizi, mwananchi yule yule ndiye amechagua mbunge ambaye ni mwizi. Shida inaanzia pale. Wananchi lazima wakati wa uchaguzi waangalie kwa kina huyu mtu ambaye tunamchagua ni mtu gani. Tunajua ametokea wapi, tajriba yake ni nini, uhusiano wake namna gani. Bila hivyo tutakuwa na shida. Leo mimi napambana na magavana, kila siku niko na gavana huyu nikikimbiza, huyu nikikimbiza huyu. Na ajabu ni kuwa hawa magavana ambao tunawakimbiza wengine, ndugu yangu, wanasafu ile inaitwa awamu ya pili.
Mara sio moja, wananchi wameandamana kuwatetea viongozi wanaokabiliwa na mashtaka ya ufisadi, hivi punde wakiwa ni wakazi wa eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma. Tangu mheshimiwa ashikwe, sisi tunaumia sana. Tunalia haki kwa wana Sirisia. Tafadhali President Uhuru Kenyatta, tuachie mbunge wetu akuje tuendelee na maendeleo tafadhali. Sisi tunaumia. Tunaumia tafadhali serikali. Miradi ambayo zilikuwa zinaendelea zimezimamishwa. Alikuwa anajenga makorofa bado zimezimamishwa. Mabarabara zenye zilikuwa zimeanzwa kulima zimesimama. Vitu vingi vimesimama, shule zimesimama. Kuma contractors hakuna pesa kwa ajili ya mbunge wetu wako ndani. Vijana wote wa mapikipiki siku hizi hata hawana kazi. Kwa sababu mbunge akija nyumbani na bibango watu wakienda kumuona. Ni makala maalum kuhusu siku ya kupambana na ufisadi. Jina langu ni Felix Asoha.